GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Ni wakati mzuri zaidi kwako kufahamu kile ambacho kinaendelea. Welcome for the GenX Online TV, to the GenX Online TV. I think you want to see what the Karen about the big game for the AFCON qualify. You know, there are big matches between Gabon country against the Gabon national team against the Mauritania. So that's the time. Subscribe, like, and comment in order to be together to check this big match. And I hope you will enjoy. Moja kati ya mchezo bora zaidi kwangu mimi hata kwako wewe ni kati ya timu hizi mbili za taifa ambazo zinakwenda kukutana muda si mrefu, ambapo timu ya Gabon itakumbana na timu ya Mauritania. Kwako na kukumbusha tena, kama haujisubscribe, basi subscribe, bonyeza alama kengele, tu pamoja kwa kila story, habari na matukio mengi kemkem ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Hapa ni sehemu pendwa zaidi, na natumai na kufikiri zaidi kwamba tuko pamoja katika kila habari ambayo hapa itakuwa yenye kukujia. Mimi nakukumbusha tena, basi usio mbali, subscribe, bonyeza alama kengele ili mradi tufarijike kwa pamoja kile ambacho kinakwenda kujiri. Ebana, chao.